Ngowi TV, informed economies and business perspective. Mimi ni Prosper Ngowi, honest Prosper Ngowi. Kwa taaluma mimi ni mchumi, ni profesa wa uchumi katika Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia ni mshauri na mtafiti mwelekezi katika shughuli za biashara na uchumi. Ni mjasiriamali mimi, kwa maana ya kwamba najishughulisha na biashara mbalimbali, shughuli mbalimbali zaidi ya uprofesa. Kwa maana background ndio hiyo. Taaluma zangu nimekuwa ni uchumi na biashara siku zote, tangu sekondari, vile vyote nilivyosoma, tafiti zangu, maandishi yangu. Ni mwandishi pia, kwa sababu ya makala za kitafiti nimeandika nyingi sana, nafikiri zaidi ya 70 kwa maana ya vitabu na kadhalika, lakini pia ni columnist. Nimefanya katika column katika magazeti mbalimbali. Mwananchi, tuna column inaitwa Tujadili Uchumi kila Alhamisi. Citizen, tuna column inaitwa inaitwa Economics Made Simple, kwa maana uchumi uliorahisishwa. Imeenda zaidi ya majuma 600, zaidi ya miaka 6 kila Jumamosi bila kukosa. Lakini pia tunashiriki katika mambo mbalimbali ya habari, ya vyombo vya habari katika ITV. Nimekuwa na kipindi kijito uchumi na biashara zamani, kuna nimeshiriki pia kwa juu sana kipindi kile inaitwa uchumi wetu katika TV TBC. Tumeshiriki sana kipindi cha mzee Adam Simbeck inaitwa This Week in Perspective. Kwa hiyo ni swala la kukwela kuelimisha umma, ni jambo ambalo tumezoea. Tumekuwa tukitoa commentary kwa watu wa BBC, kwa Voice of America, kwa Deutsche Welle, kwa magazeti mbalimbali, kwa redio hapa nyumbani. Kwa hiyo nimekuwa nikitumia taaluma yangu, tafiti zangu kuelimisha umma kwa ujumla wake. Ngowi TV ni online TV, kwa maana ni TV ambayo itakuwa katika mtandao, ambapo mtu anaweza akaitizama mahali popote, akaitizama kwenye simu yake, akaitizama kwenye kompyuta yake, popote pale kwenye mtandao. Lakini kwa maana ya kujikita, Ngowi TV inajikita sana kwenye masuala ya uchumi, biashara na maendeleo. Katika mapana yake, uchumi yenyewe ni jambo pana sana, biashara yenyewe ni jambo pana sana, maendeleo yenyewe ni jambo pana sana. Kwa hiyo Ngowi TV itakuwa ikifanya taarifa, ikifanya mijadala, ikitoa elimu kuhusu uchumi, biashara na maendeleo. Na tuelewe, katika biashara pale tutazungumzia ujasiriamali, tutazungumzia swala biashara, mambo mengi, mawazo ya biashara, mambo mengi tu. Na tofauti pengine na TV nyingi ambazo tunazifahamu, sisi sio tu swala la kutoa taarifa, sio kusema kwamba kwa mfano mfumuko wa bei umepanda, uchumi umekuwa. Sisi tunadadavua, sisi tunachambua, sisi tutakuwa tukirahisisha mambo magumu kuweka katika lugha rahisi. Tutakuwa tukieleza maana ya mambo ambayo tunayaona. Siku bajeti zikianza, hatutasema tu bajeti ya wizara fulani shilingi trilioni kadhaa. Tutasema maana yake nini. Tutakwenda nyuma tukwambie miaka 2, 3, 4, 5, pengine hata 10 iliyopita hali ilikuwaje. Kwa hiyo ni TV ambayo tutasema ni TV ya kutoa elimu, ya kuhabarisha, ya kuchambua, ya kushauri, na katika ngazi mbalimbali. Itashauri serikali kuu, itashauri serikali za mitaa, itashauri bunge, itashauri sekta binafsi, itashauri wadau wa maendeleo, kwa maana mabalozi wetu, mashirika ya kimataifa yaliyoko hapa, kina Benki ya Dunia, kina IMF, kina mashirika ya Umoja wa Mataifa. Itashauri wajasiriamali wa ngazi mbalimbali, itashauri wawekezaji kutoka nje, wakubwa kwa wadogo, itashauri wale wawekezaji wa ndani walioko katika sekta rasmi, walioko katika sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo tutakwenda kote huko, tunazungumza na vyuo, tutashauri wanafunzi, tutashauri pia waelimishaji. Kwa mfano swala la ajira, tunaelimishaji vijana wanapotoka shule waweze kupokelewa na soko. Tutazungumza na wanafunzi, kwa mfano misimu kama hii ya mwisho wa mwaka, tunaona vijana wengi sana wanamaliza vyuo, swala linakuwa waende wapi. Yote hayo tutakuwa tukiyazungumzia. Kwa hiyo unaona Ngowi TV tofauti na nyingine, tunajikita kwa kweli katika kuhabarisha, kuelimisha, kuchambua, kufundisha uchumi, biashara na maendeleo. Na uchumi na biashara kama unavyoona ni mambo mengi. Kuna masuala ya ujasiriamali, tutazungumzia masuala ya mfumuko wa bei, tutazungumzia masuala ya bajeti, tutazungumzia masuala ya shilingi inavyoyumba, tutazungumzia kitu tunaita current issues. Kwa mfano tukiona Marekani imepata rais mpya, tutazungumza maana yake kwa uchumi nini. Tukiona Uingereza imejitoa kwenye Umoja wa Ulaya, tutafafanua maana yake nini. Tukiona Tanzania ina sita kidogo kujiingiza kwenye ili swala la ubia wa kibiashara na Ulaya, maana yake nini. Kwa hiyo ni mambo mengi sana
yatakayozungumzwa hapa kuliko yanaweza kupatikana katika kitabu chochote, kuliko yanaweza kupatikana katika televisheni yote, kuliko yanaweza kupatikana katika katika library nyingi sana. Singi, mimi ni mjasiriamali, lakini mawazo ya biashara ni mengi, mawazo ya kufikia umma, kutoa elimu ni wengi. Mimi nilo tunasema ni public intellectual. Public intellectual ni mtu ambaye anatumia elimu yako, ujuzi wako kuelimisha umma. Kwa hiyo tumefanya sana katika magazeti, tumetoa makala mbalimbali, tumejibu sana kwenye kutoa comment kwenye mambo mbalimbali yanatokea kwenye redio, kwenye ma TV na kadhalika. Lakini kusema kweli, uhitaji umekuwa ni mkubwa. Ni mkubwa kwa maana ya kwamba nikijaribu kucheki hata miaka 10 hivi iliyopita, linapotokea jambo kubwa la kiuchumi na biashara ndani ya nchi, idadi ya simu ninazopata kuomba kuelezea, kufafanua, kualikwa inakuwa ni kubwa sana. Kwa mfano tu tukichukulia kipindi cha bajeti, ule msimu wa bajeti nazungumza sana na watu wa sekta binafsi, nazungumza sana bungeni kule, mimi nimekuwa mshauri ile kamati ya bunge ya bajeti, nazungumza na baadhi ya mawaziri, nazungumza na baadhi ya vyama, nazungumza na baadhi ya makampuni binafsi na wanafunzi, lakini vyombo vya habari kwa siku, kwa mfano msimu wa bajeti, kusema kweli, kupata simu 10, 15, 20 ni jambo la kawaida, kuomba ufafanuzi wa jambo lile lile. Kwa hiyo unajikuta kwa kweli unarudia jambo lile lile, lakini bado unajua kuna segment, unasema kuna watu unakuwa bado hujawafikia. Na ukumbuke kwa mfano baadhi ya vitu hivi vipindi ambavyo tulikuwa tukianisha katika television, vipindi ambavyo vinaenda kwa muda fulani, kipindi ambacho kianza saa 1 usiku hadi saa 1:30, alafu tarudia tena siku na kisha rudia mara nyingi, ndio kinakuwa imetoka kirudi tena. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuwa na namna platform kama unavyosema ya kuweza kufikia umma mkubwa zaidi na kwa mapana zaidi. Kwa maana ya kwamba na tofauti pengine na television nyingine, sisi tutakuwa tukizungumza yale ambayo tunayafahamu, tunaona ni mambo ya msingi, lakini tutakuwa tukipokea pia maoni kutoka kwa watazamaji wetu, wakituambia tunaomba sasa zungumzie jambo fulani, tutatii hilo. Kwa hiyo tutakuwa tupata feedback kuweza kuzungumza na watu. Kwa hiyo msingi kwa kweli ni mahitaji, na ni mahitaji kutoka sehemu mbalimbali, kutoka katika sekta binafsi, kutoka katika serikali kuu, kutoka katika serikali hizi za mitaa, kutoka katika wadau wa maendeleo, kutoka kwa wanafunzi, kutoka kwa wajasiriamali, kutoka kwa wanahabari wenzangu. Kwa sababu kwa maana hapa nilichukulia kama mwanahabari, ninaelewa. Nimekuwa Mwanza juzi, tukakuta baadhi ya waandishi wa habari walioko kule, mmoja akitoa bwana soko kwa mfano, akishaka habarisha waandishi wa habari, atakuja Ngovi Mwanza. Unaona kuna uhitaji, na wenyewe akaja kwa kweli kwa ajili ya kupata interview ya mambo fulani. Sasa siwezi kwenda Mwanza kila siku kwa hapa interview, ni hawezi kuja hapa kila siku, lakini kuna mambo mengi ambayo yanatokea ambayo unaona watu wanahitaji kuelimishwa. Kwa hiyo ikabidi kuwa na hii platform ambayo itakuwa ikiwajuza, ikidadavua baadhi ya mambo, ikifafanua baadhi ya mambo ambayo pengine kwingineko yanatangazwa tu, kama unaelewa. Wakati ofisi ya takwimu ya taifa itakuwa ikitangaza mfumuko wa bei umepanda, umeshuka, mabaki vile vile, napokea simu 10, 20